Hello, karibu katika mwendelezo wa tutorial ambazo na store za kutengeneza website. Ikiwa ni mwendelezo wa pale tulipoishia kwa kifupi, tutorial iliyopita nilielezea kuhusu attribute, element pamoja na tags. Leo tunakuja kwanza kitu kipya. Leo nitaelekeza namna kuweka video pamoja na audio kwenye website yako. Kwenye folder langu nililotengeneza nimeongeza mafolda mengine kwa ajili ya audio. Pia nimeweka folda nyingine kwa ajili ya video. Kwa hiyo nitaelekeza jinsi ya kuweka video pamoja na audio. Kwa hiyo naomba tuwe pamoja mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe kama hujaona video zilizopita, jaribu kuview hapo chini, uzicheki ili tuweze kwenda pamoja zaidi. Na kama una swali lolote, napokea maswali. Unaweza ukaniuliza swali lolote kwenye comment hapo chini kwa ushauri nini, nakaribisha. So bila kupoteza muda, tuende katika topic ya leo. Ukitaka kuweka video kwenye website yako, ni rahisi. Unachotakiwa kujua ni element. Kwa hiyo element ambayo inatumika kwa ajili ya kuweka video kwenye website yako ni video, kama jina lake lilivyo. Kwa hiyo hapa nitaweka video kama hivyo. Baada hapo utaweka attribute ambazo zinatumika kwenye video. Kwa mfano width, yani video yako unataka iwe na upana gani kuanzia mpaka hapa. Kwa hiyo tutaweka upana ambao unalingana na image ambayo tumeshaweka mwanzo. Kwa hiyo kwenye width hapa hivi, width hii nitaweka 40% kama nilivyoweka mara ya kwanza kwenye picha ile. Alafu pia unaweza kuweka attribute nyingine kwa ajili ya kucontrol video yako, kwamba kama user atatembelea kwenye website yako awe na uwezo wa kuplay na kustopisha hiyo video yako. Kwa hiyo utaweka hapa controls na kama hivyo. Ukishaweka controls, unaweza ukaweka sources ya video yako, kwamba video yako inapatikana wapi. Hapa hivi tuta specify source, source SRC. Baada ya kuweka hivyo, tumeshaona kwamba folder la video lipo kwenye mda kijuni hapa, nimeshatengeneza tayari. Kwa hiyo hapa ninachotakiwa kufanya, nitaandika video, yani lile folder ambalo video yangu ipo. Nitaandika videos slash video yangu inaitwa big big bobu. Kwa nitaandika big bobu kama hivyo, lakini type ya video ni mp4. Kwa hiyo nitaandika mp4 kama kawaida. Baada ya kuandika hivyo, nitaandika type, kwamba video yangu ni type gani. Unaona? Kwa hapa yani file yenyewe ni type gani? Kwa hiyo nitaandika type ya file ni video slash aina ni mp4. Unaona? Baada hapo unakuwa umeshamaliza kwenye upande wa video. Lakini sasa kuna zile browser ambazo hazisupport video. Sasa hapa unatakiwa uweke ujumbe ili kama browser haisupport video iweze kudisplay ule ujumbe kwa browser. Unaweza kaandika sorry your browser does not your browser does not support video. Unaona? Unaweza kaandika kama hivyo. In case kama browser yako itakuwa haisupport video, yani kama haidisplay video, itamletea huu hapa ujumbe ambao itamuonyesha kwamba labda atafute device nyingine au labda ajaribu ku-update hiyo browser yake. Baada hapo, sasa nishamaliza kuweka kila kitu, naweza nikasave. Sasa inabidi nije kwenye browser yangu ni refresh nione kama je video yangu imekaa. Nikirefresh kama hivyo, video yangu hiyo hapo imeshatokea. Lakini nitataka niitenganishe kwamba ikae chini ya hii image. Kwa hiyo hapa hivi chini ya image naweza nikaweka break, kwamba ikishatoka image iweke break hapa hivi. Break kwa ajili ya kutenganisha hizo video pamoja na nini na hiyo image. Ukisha save alafu ukirefresh hapa hivi, unaona imeshatokea kwa chini hapa hivi. Sasa ngoja nijaribu kuplay nione kama video yangu ina play kama kawaida. Nitajaribu kuplay. Unaona? Video ina play kama kawaida. Na hivyo ndivyo unavyoweza kuweka video kwenye website yako. Unaona? Ngoja tuje kwenye upande wa audio. Audio ni kama video, lakini yenyewe inakuwa inatoa tu sauti of course. Kwa nitaweka element kwa ajili ya audio.
nanyi una define kama jina lake jinsi lilivyo audio. Hapa hivi utaweka controls kwamba user awe na uwezo wa kucontrol hiyo audio yake au na uwezo wa kuplay, kufanya vitu vingine kama hivyo. Baada hapo uta specify source, source hiyo audio, source src, iziko tunimeka kwenye folder la audios, kwa inaja kwenda kule hivi, kwa nitaweka audios slash, asa hapa inabidi tuende sasa tukaangalie jina la hiyo audio, tuweze kulikopi na kulicheki. Kwa tuangalie kwenye audios kwa hapa hivi, audio inaitwa slow, kwa properties zake naweza nika view properties, nikaangalia kwamba ina properties gani. Ni slow, lakini type ya file ni mp3, kwa nitakopi hilo jina kama kawaida, alafu nitaenda kulipaste kwenye nini, kwenye kodi editor yangu. Baada hapo nitaweka type ya file ni mp3, unaona. Kwa hiyo nikiandika type hapa hivi, bila shaka itakuwa ni audio, lakini type ni nini, mp3. Kwa hiyo ukishaweka kama hivyo, hapo unaweza kuweka nali ujumbe kwa ajili ya zile browser ambazo hazisupporti video. Kwa hiyo unaweza kumaanisha kwamba your browser does not support audio. Kwa hiyo unaweza ukasave kama hivyo. Baada hapo ngoja nizo nika refresh nione kitatokea nini kwenye browser yangu. Tutajaribu ku refresh hapo. Okay, refresh, imeshatokea hiyo audio. Sasa ngoja na yenyewe nijaribu kuitenganisha na video. Kwa hiyo nitakopi hapa break. Nikisha copy kama hivyo, nakuja kuipaste hapa chini ya video ili kwamba niokoe muda. Unaona? Kwa hiyo nikija nikirefresh hapa, audio yangu ishakaa chini ya video hapo. Kwa hiyo naweza nika play. Play of course ina play kama kawaida. Na hivyo ndivyo unavyoweza kuweka audio, video kwenye website yako. Katika tutorial inayofuata nitaelekeza jinsi ya kufanya styling na vitu vingine, kwamba ili vitu vyako sasa viweze kuonekana katika hali nzuri. Kwa mfano kuweka background, kubadilisha color ya text na vitu vingine kama hivyo. Asante sana kwa kuwa na mimi mpaka hapa, na kama hujasubscribe bado, ndo muda wako, unabidi usubscribe, like video zangu, share na washikaji ili waweze kupata ujuzi zaidi jinsi ya kutengeneza website kama hii. Asante sana na tukutane katika tutorial inayofuata. Bye.